sikujua kama una roho nzuri kiasi hiki pili. Bila shaka. Alafu nakuletea habari ya Lami. Habari gani? Habari gani? We yule msemaji. Ndio amechukua wadhifa wako sahi. Anachukua wadhifa wako Ikulu. Ndio utaepuka. Leo ndio mwisho wako. Ah, matibabu tutampa. Ah, dawa atazipata. Haina haja kuongeza zingine, zitatosha tu zile ziko. Haina haja. Una hakika manake hizo ambazo ziko ashazitumia na hatujaona mabadiliko. Ndio sasa pengine wewe vile umekuja, kama kuna mabadiliko yote utafanya utuambie mapema, usije ukatupata kwa kutushtua hivyo. Sasa kuhusu dawa na zile zipo. Zatosha, hata msijali. Ziko sawa kabisa. Zatosha. Nitaanza na hizo. Tafadhali mnaweza pata mali nikajisaidia, maana yake hiyo safari limetoka ni ndefu na sikali tumbo. Niko sawa. Yule daktari Wambura leo amenishtua. Nani? Mimi rasmi nianzie wapi? Anzia pale pale kwa kushtuka. Uko mbele na chemi mwenyewe. Alipokuwa enda zahanatini, mimi nikamfuata nikamwambia asiende asubiri kwanza kiamsha kinywa. Yeye alipogeuka tu kwenda, nikamwona amebeba kisu. Wewe? Kisu cha kupakia mkate siagi utamwachaje mtu ende nacho? Hapana. Oh, kisu cha kupikia? Njora aswa. Maye. Njora. Daktari na njora ya kazi gani? Sudi mimi pia nashindwa. Shindwa hivyo kwa sababu labda umeona vitu vyako, sasa shindwa kuongeza vitu. Sudi mimi nakwambia ukweli, mimi sikudanganya. Wewe karembo, kuna watu ambao hawakujui ba, lakini mimi nachua tu kujua vizuri sana wewe. Labda mfulanangu amemtongoza akakataa ndo kafa. Daktari njora nini wewe? Maji. Haya. Usinchezee wewe. Karembo nipiga mimi? Nampiga yule.